Maneno ya dunia. Nashangaa sana McSALLY. Mbona mbio dunia imetupeleka bila kidhibiti mwendo. Oh, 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 oh. Siku hizi mahusiano yashangaza sana. Oh, oh. Ukikosewa ni wewe unarudi kuomba msamaha mama sheri. Kila siku mashughuli mchana. Kutafuta mchana utulie usiku mama. Usiku tumetulia na wewe uchovu mingi akilini na mwili. Tukiwa na wewe tunanongoneza na maisha mama. Nakuuliza kama unanipenda unasema kwa lugha zote sheri. Nasikia simu inaita ngiring ngiring ngiring. Ah mama, nauliza ni nani anapiga simu saizi usiku wa manane. Ninauliza mama, ni nani apige simu usiku wa manane saa tisa ya usiku. Nauliza anga ji obwe mutu ananipigia anga simu si
yanga tuko pole ni piki wange simu ni kitulia kwa nini na sheri. Senia mheshimiwa Joshoro, ni kwa nini mimi sheri apigiwe simu aende wapi usiku wa manane? Rafiki.